nguvu, mna pesa, mna nini. Lakini haki, haki itasimama, haki itasimama kabisa. Na mimi namwambia Gavana Joe, hao ndio watuma, umetuma lori ngapi? Umetuma lori mbili na gari za inspectorate sita. Kwa mtu mmoja kuja kupiga ndugu zangu hao. Lakini sisi tutasimama na haki, tukwambia Gavana Joe. Tukwambia ndio tukwambia. Eh? Hao ndio wapiga ni watu kama nini? Wewe una watoto, una bibi, una wazazi. Pia wao siku moja watakuja kulisikia kama hichi ninachokusikia mimi. Ndugu zangu wamekukosa nini ambao ndio kuwapiga wewe? Eh? Wao wamekukosa nini wewe? Kwani nyinyi ndio wenye Mombasa? Eh? Hamwezi kusimamisha haki? Eh? Haki itasimama na tutasimama na haki. Hamtuwezi kutupinga siku nyingine. Hamtuwezi kutufanya lolote. Na kama wajaribu, njoo ujaribu kwangu ujue. Niko tayari kufa kwa ajili ya haki. Niko tayari kufa kwa ajili ya haki. Na kama wajaribu gavana, njoo uone. Kuja uone, njoo vizuri. Eh, hapa wewe kuja kupiga ndugu yangu anatia. Unampiga kwa sababu ya siasa. Unapiga ndugu zangu kwa sababu ya siasa. Eh, unakuja kuharibu biashara za watu kwa sababu ya siasa. Unakuja kuvunja biashara zangu kwa sababu ya siasa. Umeenda kuvunja kule chini. Umevunja huko. Umepiga watu kwa sababu ya siasa. Nini? Utaki kuambiwa haki? Mimi nakwambia haki gavana. Leo mimi nakwambia haki kama brari. Fanya utakapofanya lakini utalipa kwa Mungu hii. Haiendi bure hii. Hakuna jasho la mtu litaenda bure. Na kama umemwaga damu ya ndugu yangu, hata wewe siku moja chako kiko motoni. Kama si leo, basi kiko siku itafika. Haututishi kabisa wewe. Wewe ni nani wewe? Eh? Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani? Tafadhali mimi nakwambia gavana, hapo ilipofika enough is enough. Umenichokoza tangu mara kwanza. Umefunga biashara zangu zote. Umefanya sasa umekuwa unakuja kupigia ndugu zangu. Unawapigia nini? Umenitumia majambazi paka nyumbani. Eh? Umetumia majambazi kila mahali kwa sababu ya kusema kweli. Nini sasa hino? Hii Mombasa imekuwa ni yenu, mtu akisema kweli mnataka kumuua. Basi ni uweni pia mimi. Ni uweni. Nawaambia ni uweni kama mmekuwa nini. Unapiga ndugu yangu ana nini? Unapiga ndugu zangu wako na nini? Eh?